Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha neno la neema. Kwa majina yangu ni mchungaji Michael Anderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Ninakuletea hili neno ambalo ni la kukutia moyo, ninakuletea hili neno ambalo ni la kukutia nguvu na hata la kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa sababu kubuke, neno la Bwana linasema ya kwamba vyote vilivyomo duniani vitakuja kupita, lakini neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu lazima likuje kutimia, lazima litimize wajibu wake. Every word that proceeds from the mouth of the Lord must accomplish and fulfill its purpose. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba hili neno Mungu amenipatia lazima litimize wajibu wake. Kama ni neno la uponyaji, lazima lilete uponyaji katika maisha yako. Kama ni neno ambalo ni la kutajilisha, lazima likalete utajiri katika maisha yako. Kama ni neno ambalo ni la kukoboa, lazima likalete ukombozi katika maisha yako. Kama ni neno ambalo ni la kuokoa, lazima likalete wokovu katika maisha na jamii yako mzima. Na kwa hivyo ningetaka ufungue masikio yako hasa ya rohoni, ufungue moyo wako, ukaweze kulipokea hili neno ambalo Mungu amenipatia katika mwezi huu ambao ni wa 4. Na hili neno likapanue maisha yako, hili neno likaweze kujenga maisha yako na familia yako katika msingi ulio bora wa imani. Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha Luke chapter 1 and verses 30. Pale ndio nitakapoanza. Neno la Bwana linasema ya kwamba malaika Gabriel alimtokea msichana mdogo kwa jina Mariamu, na neno la Bwana linasema ya kwamba akamweleza habari njema. Lakini hii ndio ilikuwa salamu ya kwamba wewe umekubalika kati ya wadada wote katika dunia, ama ya wamama wote katika dunia. Umepata kibali, umekubalika. Wewe umekubalika. You have found favor among many women katika dunia mzima, all women katika dunia mzima. Ningetaka tu niweke katika lile neno la kukubalika. Hilo ni jambo ambalo lilitoka mbinguni. Malaika ametumwa, malaika Gabriel, Luke chapter 1 and verses 30, akamtokea Mary mahali pale na akamwambia ya kwamba wewe kati ya mama wote, kati ya wadada wote, wewe umepata kibali, na wewe utabeba mimba na utamzaa kijana, na atakuwa mkuu, ataokoa dunia mzima. Ningetaka usikie haya maneno. Kabla ya mtu kuzidishiwa mambo yale mengine, lazima kuwe kitu ambacho kinaitwa kukubalika. Lazima kuwe na kibali speciali katika maisha yako. Na hiyo ndio nitaongea juu yake, kwa sababu every time katika hii dunia, na watu wote katika hii dunia, they are looking for acceptance, they are looking for favor. Wanatafuta mahali ambao watakao kubalika. Kila mtu katika dunia hii utasikia ya kwamba anasema ya kwamba laiti mimi ninaweza nikakubalika kwa familia yangu, laiti mimi ninaweza nikakubalika kwa kazi ambayo, kampuni ambayo ninayoifanyia, laiti mimi ninaweza nikakubalika mbele za Bwana, laiti mimi ninaweza nikakubalika kwa wanadamu wenzangu, laiti kile kipawa kiko ndani yangu kinaweza kikakubalika. Kwa sababu kiangalia upande mwingine, the opposite of it is rejection. Unakuta ya kwamba hiyo ndio imeingia sana kwa wanadamu, ya kwamba kila mahali mtu akienda there is rejection, there is spirit of rejection. Kila mahali akienda, ila kwa familia kuna spirit ya rejection, akienda katika kampuni, akienda mpaka kanisani, akienda kila mahali unakuta ya kwamba anakataliwa. Kuna spirit of rejection. Hiyo roho ya kukataliwa lazima tu overcome in Jesus name, na lazima tukaweze kupokea divine acceptance, mahali ambapo sisi tutakubalika, kipawa chetu kitaweza kukubalika. Usikie haya maneno, kwa sababu Mungu ameiweka kwa moyo wangu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, ya kwamba katika mwezi huu ambao tuko mwezi wa 4, ni mwezi ambao tunaenda kupokea kipawa na tunaenda kupokea uwezo wa kukubalika. Na tukisha kubalika, kazi ya mikono yetu itakubalika, vipawa zetu zitakubalika, familia mzima ikubalike katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba wale wote ambao umesubuka na roho ya kukataliwa, ikaondoke kwa maisha yako, ikaondoke kwa familia yako, ikaondoke kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi,
Imagine madam mmoja tu wa miaka midogo, she was a teenager, akiambiwa among wanawake wote katika dunia wewe umekubalika. Na kama yale maneno yanasemwa juu ya wewe ambao unaonitazama binti, na kama wewe yale maneno inasemwa juu yako wewe mama ambao unaonitazama mzee, na kama yale maneno inasemwa katikati ya wazee wote wewe umekubalika, basi hivyo ni kusema ya kwamba maisha yako yanaweza yakabadilika, kazi yako inaweza ikabadilika, kwa sababu kibali ni kitu ambacho sio cha kawaida. Nimekuja kugundua ya kwamba kusudi ni kuambia ya kwamba katika dunia hii kila mtu anatafuta acceptance, kila mtu anatafuta favor, kila mtu anatafuta kukubalika kila mahali. Nimeona watu wengi ambao wanataka kwenda katika nchi za ughaibuni, nchi za nje, either niwe ni Amerika, UK ama kwingineko, unakuta ya kwamba lazima wakapitie katika ma-interview tofauti. And I have had people ambao wamekuwa depressed kwa sababu wakienda kwa embassy, mtu anakataliwa, anaambiwa ya kwamba you are not worthy kuingia katika hiyo either taifa la Amerika ama ya UK ama mahala pengine. Unasikia kwamba anaambiwa ya kwamba rudi, enda ukajaribu wakati mwingine. Kwa hujekubalika kuenda mahali pale, hujeweza kukubalika, na unakuta ya kwamba mtu katika miaka yake yote anakaa akiwa depressed, anaingiwa na spirit of depression kwa sababu alikataliwa kuenda katika taifa aliyoazimia kuenda. Labda imekuwa ni ndoto yake ya kuenda taifa la nje, lakini alifika tu mahali pale kwa embassy, mahali kwa interview, anaambiwa ya kwamba tumeangalia vitu zote, hakuna kitu uko na shida naye, lakini haujekubalika. Wewe haujekubalika kuondoka katika nchi ya Kenya, na kwa hivyo ni kama unaambiwa ya kwamba wewe utulie hapa, utulie Kenya, hauwezi ukaondoka. Ningetaka nikuambie, it is very disappointing, it is very discouraging, lakini niko na neno ambalo ni la kuinua moyo wako, neno ambalo ni la kukujenga. Kama Mary vile ambavyo aliambiwa, unaweza ukakubalika katikati ya watu wengi, unaweza ukakubalika. Na hapo mahali ambapo uliokataliwa, neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba enda ukaambia watu wangu ya kwamba mahali walipokataliwa nitafanya wakubalike. Mahali ambapo walipokataliwa, waliambiwa ya kwamba wao hawafai, nitafanya the same place wao wakubalike, waambiwe ya kwamba wanafaa. Mahali pale pale, labda ni mtu wa Mungu, ulikataliwa, walisema ya kwamba you are no longer and you are not a servant of God. Neno la Bwana linasema in the same place that people say that you are not a servant of God, the same place watafungua vinywa vyao na watasema wewe ni mtumishi. Ni ombi langu ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, mahali ulipokataliwa, katika hilo taifa ulipokataliwa, katika hiyo jamii ambao uliokataliwa, katika ile kampuni ambao uliokataliwa na ukafulushwa, katika ile jengo, katika mahali ambao wewe ulipokataliwa, the same place according to the word of the Lord, because the word of the Lord imehakikishwa 7 times, it is tested 7 times, it must come to pass in the same place. Mahali ambapo ulikataliwa, ukubalike tena katika jina la Yesu Kristo. Katika hiyo kazi ambayo uliofurushwa na ukakataliwa, ukubalike tena katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea juu ya kukubalika. Ukubalike mbele za Bwana, ukubalike mbele za wanadamu. In the book of 1 Samuel chapter 2 and verses 26, I want you to listen to me very carefully. Listen to me very carefully. Neno la Bwana linasema in the book of 1 Samuel chapter 2 and verses 26. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba and Samuel grew in favor with God and men. And the child Samuel grew in favor with God and men. Yani na yule kijana Samueli akakuwa katika hali ya kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na hii ndio ambao dunia mzima kila mtu lazima utafute kukubalika mbele za Mungu na kukubalika mbele za wanadamu. Nimeona watu wengi ambao wamesoma lakini kibali hawana. Nimeona watu wengi ambao ni wasomi, ukitafuta CV zimejaa kila mahali. Yeye amegraduate katika mambo mengi, lakini kila mahali anapoenenda, aidha kutafuta kazi ama mambo mengine kama yale, unakuta ya kwamba hakuna kibali.
Na kwa hivyo mimi siongei juu ya kufaulu, hapana, ninaongea juu ya kuweza kupata nafasi ya kuwa accepted katika maisha haya. Mungu akaweze kufungua kibali mbele zako, mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na kutoka mahali pale wewe utaweza kufurahia maisha yako. Neno la Bwana inasema, why Samuel, kwa nini Samueli aliweza kuongoza wana wa Israeli kwa mara ya aina mbili. Number one, akiwa nabii mkubwa, ni yeye every time anasikia kutoka kwa Mungu. Mungu anasema nini juu ya Israeli? Mungu anasema nini juu ya taifa? Mungu anasema nini juu ya hapa na pale? Yeye alikuwa ni nabii kamili na nabii tosha. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na neno la Bwana inasema mara ya pili alikuwa ndiye king over all the land of Israel. Alikuwa ndiye mfalme, alikuwa ndiye kiongozi. Alifanya mambo mawili, alikuwa nabii na alikuwa mfalme. Ni yeye aliongoza, ni yeye aliongoza katika mambo yote, mpaka mambo ya administration. Wakati ule yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameshukua usukani. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na kibali, alikubalika mbele za Mungu na akakubalika mbele za wanadamu, na kwa hivyo akawa nabii mpaka wakati wake wa kuondoka dunia. Aliita watu wote akawaambia ya kwamba sasa mimi niko karibu kuondoka katika dunia. Akaita wana wa Israeli wote akawaambia ya kwamba nataka, kama kunaye mtu mmoja ambaye mimi nimeshukua punda wake, kama kuna mtu mmoja nimeshukua farasi wake, ama nimeshukua mavazi yake, pasipo na njia ambayo haistahili, nataka sasa anidai, kwa sababu mimi ninaondoka na sitaki kuenda na deni ya mtu. Huyo alikuwa ni nabii, alikuwa ni kiongozi. Alikuwa accepted before God and before men. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ that from today, in the name of Jesus Christ, you receive favor, you are going to be accepted in the mighty name of Jesus Christ, kwa kazi ya mikono yako. Kwa sababu kuna watu wengi ambao hawaje kubalika, hata kazi ya mikono yao haije kubalika. Every time unasikia kwamba ni kelele hapa na pale. But it is my prayer that from today you receive the favor of God, you receive the acceptance of God in the mighty name of Jesus Christ. Ninasema hivi kwa sababu Samueli aliweza kufaulu. Kuna watu ambao wamenitazama na wao wenyewe wana vipawa tofauti. Wengine wana vipawa za kuhubiri kama vile ambavyo ninavyohubiri, lakini hawajepata kukubalika, na pia kile kipawa kiko ndani yao hakijepata nafasi ya kukubalika. Kuna wengine ni waibaji, wametunga nyimbo za kila aina, aidha ziwe za dunia na ziwe za Mungu, lakini walikosa kitu ambacho kinaitwa kibali. Lakini ukiwasikia sauti utashangaa, ni sauti ambayo ni kama ya malaika, lakini hajakuwa accepted. Ile sauti yao ambayo ni nyololo haijetoa kitu ambacho kimekuwa accepted, na wao wenyewe hawajekuwa accepted, hawajepata kukubalika. Hiyo kukubalika ni ya maana sana, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo uweze kukubalika, na pia hivyo kipawa chako kikaweze kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao ni wasomi, masomo yako kule, kufaulu kwako kwa masomo kukubalike katika jina la Yesu Kristo. Talented people and gifted people, it is my prayer as you receive divine favor in the name of Jesus Christ this day, I pray in the name of Jesus that your talents will have ways, that your gifts will have ways. Je, haujui imeandikwa kwamba kipawa ambacho kiko ndani ya mwanadamu, it is in the Bible, in the book of Proverbs, ya kwamba the gift in a man will usher him into the presence of great men. That is what the Bible says. If your gift is accepted, if you have been accepted before God and before men, the Bible says the gift in you, the talent in you will usher you into the presence of great men. That is what the Bible says. It is my prayer ya kwamba kile kipawa chako kikikubalika kitakutengenezea njia ya kuenda mahala pa juu, ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia siku ya leo, Habakuki sura ya 3 ikatendeke juu ya maisha yako, ya kwamba utatembelea mahali pako palipoinuka, simply because you have received favor, you have received grace, you have received acceptance before the Almighty God and before men. You shall walk on the heights. That is what the Bible says in the book of Habakkuk chapter 3 and verses 19. Ninaomba ikawe hivyo. Tembelea dada yangu,
tembelea mahali pako palipoinuka, maana umepokea kibali, umekubalika sasa katika jina la Yesu. Ndugu yangu, tembelea mahali pako palipoinuka katika jina la Yesu, kwa sababu umepokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Mama, wewe mzee ambao umefanya biashara kwa wakati mrefu na nikana kwamba inakulemea, as you receive favor today, as you receive acceptance today, I pray that your business will be accepted in the name of Jesus Christ, na utatembelea mahali pako palipoinuka. It doesn't matter ni biashara aina gani, either iwe ni international business ama ni biashara ambayo ni kidogo kidogo. Nataka niwaambie, hata kama ni biashara ya kuuza madizi, hata kama ni biashara ya kuuza matunda, hata kama ni biashara ya kioski, ningetaka nikuambie, ikiwa na kibali cha Mungu na kukubalika mbele za wanadamu, inaweza ikabadilisha maisha. It is my prayer in Jesus name that you receive the acceptance and the favor of God in Jesus mighty name. Neno la siku ya leo ni wewe kupata nafasi ya kukubalika, and this is something that kila mtu katika dunia hii anatafuta kukubalika katika maeneo tofauti. Ningetaka niseme Luke chapter 2 and verses 52. Neno la Bwana linatuonyesha jinsi ambavyo mkombozi wa dunia hii alivyokuja na jinsi ambavyo alivyokuwa katika maisha yake. The Bible says, and Jesus Christ of Nazareth grew. The Bible says he grew in stature. That is what the Bible says, in wisdom and in favor with God and men. He was accepted by God and he was accepted by men. Alipata kibali, alikubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. And that is how Jesus Christ alipata influence kubwa sana katika wakati wake, kwa sababu alipata nafasi ya kukubalika. Ni ombi langu katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao umenisikia, hata kama hutashika mambo mengi, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukawe accepted, ukakubalike katika jina la Yesu Kristo, ukakubalike katika mambo yako yote. Naomba hili jambo likitendeka, basi maisha yako yatainuka, maisha yako yatabadilika. Kuna mtu mmoja ambao ningetaka niongee juu yake. Huyu alikuwa anaitwa Yusufu. Zote tunamjua Yusufu kutoka wakati wetu wa Sunday school mpaka wakati tuko watu wazima, tumefundishwa juu ya Yusufu. Yusufu, kile ambacho kilifanya apate nafasi ya kupenya, akaenda mpaka kuwa second in rank in a foreign land, that is in Misri or Egypt. Neno la Bwana linasema ni kibali. Number one, alikubalika mbele za Mungu akiwa mtoto mdogo, akiwa just a teenager. Angeweza kuota ndoto za kumuonyesha future yake ilikuwa namna gani. Meaning, Mungu alipata nafasi ya kumkubali. Alikubalika mbele za Mungu. Alifunguliwa maisha ya kujua miaka yake ya usoni ingekuwa namna gani kupitia kwa ndoto zake. It is my prayer that your life will be full of favor in the name of Jesus Christ, that your life will be full of acceptance in the name of Jesus. Hauwezi ukaenda miaka sasa uko na miaka 40, au unaweza uko miaka 50 sasa, lakini umefungwa kukosa vitu ambazo zinafanyika kupitia kwa kibali. Ninakufungulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ningetaka niombe kwa sababu ya mambo matatu. Namba ya kwanza, ningetaka niombe kwa sababu ya watu ambao wanahitaji hiki kibali katika jina la Yesu. Ukubalike katika jina la Yesu ili upate kuoa. Ukubalike katika jina la Yesu. Uache kukaa hivi ili upate kuolewa. Ukubalike, biashara yako ikubalike. Wewe ambao umepatiwa kipawa cha uibaji, kikubalike katika jina la Yesu. Namba ya pili, nitaombea wale wote ambao ni wagonjwa. Ninaomba ya kwamba the Lord Almighty God will release divine healing in the mighty name of Jesus. Ndio, pamoja na madaktari, pamoja na ujuzi na hekima ya madaktari, kuna kitu tunaita divine healing. Mungu anaweza akatuponya, anaweza akatuondolea roho ya kifo katika taifa letu, more especially ambayo imemwagwa juu ya corona. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akatuepushe na hili janga katika jina la Yesu Kristo. Nitaombea magonjwa ya kila aina ambayo nitataja na yale sitayataja, basi Mungu pia akawaponye. Pia nitaombea watu wale wote ambao igawa sio watu wengi, ni watu wachache ambao wanajitolea pesa zao kwa njia ya sadaka, kulipa fungu la 10 ili niweze kulipia programu hii. Ninaomba Mungu awapatie kibali katika maisha yenu ya pesa.
maisha yenu ya biashara, maisha yenu ya kazi, mkubalike mbele za Bwana. Mungu akawabarikie neema ya kuwa na vitu za hapa duniani. As you give your offering, kuna nambari ambazo nimekuwekea pale, nambari za M-Pesa na till number, unaweza ukazitumia, nami nitakuombea neema na kibali kikawe juu ya maisha yako, ukafanikiwe katika dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mtazamaji kulingana na neno ambalo kupitia kwa Roho wako Mtakatifu umeliweka katika moyo wangu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao they have suffered from the spirit of rejection, ikaondoke katika jina la Yesu. Hiyo spirit ya rejection ikaondoke kwa watoto, ikaondoke kwa watoto, ikaondoke kwa wazee, ikaondoke kwa wamama, ikaondoke kwa vijana wavulana na vijana wasichana. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kukawe na kibali sasa, in the name of Jesus. Wakakubalike katika maeneo yote, wazee wakubalike, wamama wakubalike, wale wote ambao Mungu wa Israeli Bwana wametupwa nje sasa wakubalike katika jina la Yesu. Watoto wakubalike, wakubalike mashuleni, wakubalike in the society, in the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wamefitiniwa, uongo umewekwa juu ya maisha yao, wengine wamesingiziwa mambo ambayo hawajefanya mpaka wamekosa kibali katika maisha haya, ikaondoke sasa katika jina la Yesu. Ninaweka kibali kipya, wakubalike sasa katika jina la Yesu. Wengine wakubalike kwa familia, waliotupwa nje ya familia wakarudishwe sasa, kwa sababu kuna kibali kipya katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa expelled kutoka institutions of learning, ninaomba sasa wakarudishwe katika jina la Yesu, wakapate kibali kipya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa Israeli, wale ambao Mungu wa Israeli walifuga mabiashara kwa sababu ya kukosa kibali, wakapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wale ambao Bwana, people that are talented and gifted in different ways, I pray in the name of Jesus Christ, their talent will be accepted in the name of Jesus, will receive favor in the mighty name of Jesus Christ. Na kuanzia siku ya leo kipawa chao kikawapatie njia kulingana na vile ambavyo imeandikwa, that our gift will usher us before great men in the name of Jesus Christ. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Wale ambao Bwana ni career people na wamesoma, wamefaulu, wamehitimu, lakini wamekosa kibali, ninawaombea saa hii katika jina la Yesu, they will not tamak again. Let them receive favor and acceptance in the name of Jesus Christ. Ninaomba kuanzia leo ule mlango wa kibali ukafunguke, wakubalike katika jina la Yesu Kristo. Damu yao ikubalike, usemi wao ukubalike, maneno yao yakubalike katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba hata mahubiri yao yakubalike katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you. I believe deep down my heart that from today your life will never be the same again. Maana umekubalika, kipawa chako, talent yako, masomo yako, kuhitimu kwako kumekubalika. Na ninaomba ya kwamba kuanzia leo hii nimekuombea, that from today you will work and walk under an open heaven. An open heaven of acceptance and favor in Jesus mighty name. Naombea wale wote ambao ni wagonjwa, Mungu akawaponye katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwanzo, wewe ambao haujakubali Yesu Kristo katika maisha yako, sema nyuma yangu: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ukanisamehe dhambi na makosa. Kuanzia siku ya leo, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, nipate kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Sasa umeokoka, umefunguka sasa. Hauko chini ya kongwa ya dhambi. Inuka sasa, tumtumikie Bwana. Wale wote ambao ni wagonjwa, imeandikwa in the book of Psalms 107 and verses 20. He sent his word and healed the sick. It is my prayer that this day in Jesus name, Mungu anaenda kukuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ya kwamba unaenda kuponya kila aina yote ya ugonjwa
katika jina la Yesu Kristo. Ulituma neno lako likaponya wagonjwa, na wale walikuwa kwenye milango ya makaburi ukawakoboa. Ninaomba katika jina la Yesu, unaenda kuponya HIV and AIDS in the mighty name of Jesus. Ninakemea ule ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hypertension, ninakemea low blood pressure and high blood pressure in the mighty name of Jesus Christ. Magonjwa ya stroke ninaomba yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea magonjwa ya figo yakaondoke katika jina la Yesu. Kapatie watu wako figo mpya katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamesumbuka na fibroid zikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Mavimbe ya kila aina yakaondoke na yakayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Bwana unaponya kisukari, diabetes, unaponya arthritis, homa za kila aina katika jina la Yesu, TB na pneumonia, coronavirus in the mighty name of Jesus. Mapafu ya watu wako yakapone, maini ya watu wako yakapone, moyo wa watu wako ikapone katika jina la Yesu Kristo. Wale wamesubuka na magonjwa ya kichwa na akili, depression, yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea allergy za kila aina ziondoke kwa damu, ziondoke kwa gozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mfalme, unaenda kuponya kansa ya kila aina, kansa ya mifupa, kansa ya ulimi in the name of Jesus Christ. Kansa ya matiti ikaondoke, kansa ya damu, leukemia ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe daima. Ninaomba ya kwamba Bwana unaenda kuponya vinonda za kila aina in the name of Jesus Christ. Vinonda za tumbo katika jina la Yesu zikakauke katika jina la Yesu Kristo. Pigo la magonjwa likaondoke katika maisha ya watu wako in the name of Jesus Christ. Ninaomba Mfalme, wale wamefiba miguu, ninaomba katika jina la Yesu ukawaponye katika jina la Yesu. Wale waliovunjika mifupa yao, mifupa ikashikane katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu unaponya magonjwa ya meningitis in the mighty name of Jesus Christ. Cerebral malaria katika jina la Yesu Kristo. I release your healing, Lord, upon your people in Jesus' mighty name. Utukuzwe Bwana. Asante Mfalme kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya kuponya yule mtoto ugonjwa wa kifafa. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Umefunguliwa kutokana na yale magonjwa. Mungu akakuweke neema ya kumtumikia sasa katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuomba sasa kwa sababu ya wale wote ambao wanajitolea sadaka zao. Wewe unajitolea fungu lako la 10, zaka zako. Mimi nitachukua pesa zako, nitaweza kulipia programu hii ili wakati mwingine nikuletee neno ambalo ni la kukutia moyo, neno la unabii, neno ambalo Mungu amenipatia kwa wakati huu katika mwezi huu ambao ni mwezi wa 4. Ningetaka niseme ni neno la kukubalika. Kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Nami ninakuombea kazi ya mikono yako. Ninakuombea maisha yako ya pesa ikubalike mbele za Mungu, ikubalike mbele za wanadamu. Ufungukiwe na baraka za hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya mwaminio, wale wazee, wa mama, vijana wote wanaojitolea sadaka zao. Ninaomba Mungu kawafanikishe, ukabariki kazi ya mikono yao. Wale wanaolipa fungu lao la 10, ukamkemee mharibifu kwa niaba yao kulingana na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wengine Mungu wa Israeli Bwana wanajitolea kwa sababu ya biashara zao, kwa sababu ya kazi zao. Ukawafanikishe katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia siku ya leo, their financial life will never be the same again. In Jesus name. Mungu akawakubali na akubali sadaka zenu. Mungu awabariki. Mimi nimekuwa pamoja nawe. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Nikisema ya kwamba Mungu akutangulie, usitanguliwe na waganga na wachawi, usitanguliwe na mikosi, mikasa, nuksi na kisilani. Utanguliwe na Bwana, utanguliwe na Jehova. Shalom. Shalom.